Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Rwanda yasema usaidizi kutoka WHO na uwekezaji katika mfumo thabiti wa afya ndio marubaini iliyowezesha nchi hiyo kudhibiti vyema COVID-19. Mafunzo kutoka mashirika ya Umoja wa Mataifa huko Kigoma, Tanzania, yamwezesha mkulima mwezeshaji kutembea kifua mbele hadi kuzawadiwa ili kusongesha juhudi zake. Kulikoni? Na leo basi mashinani, tunaendelea na mfululizo wa siku 16 za kuchagiza hatua za kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Na leo basi tunaelekea nchini Misri kusikia namna watu binafsi wamejitokeza kulinda wanawake na wasichana dhidi ya ukatili. Karibu. Ni Alhamisi ya Novemba 26 mwaka 2020 ambayo ni siku kuu ya kutoa shukrani hapa Marekani na pia ni siku ya mapumziko. Nami ni Asumta Masoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube habari za UN alikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Uratibu wa kina wa serikali ya Rwanda ukiongozwa na ofisi ya Rais Paul Kagame na uzingatiaji wa mwongozo wa shirika la afya la Umoja Mataifa WHO ndio msingi wa udhibiti wa mlipuko wa virusi vya corona au COVID-19 nchini Rwanda. Grace Kania na ufafanuzi zaidi. Mjini Kigali, mji mkuu wa Rwanda, wakazi wakionekana katika harakati za kunawa mikono kama njia mojawapo ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 ambao tangu uanze nchini humo mwezi Machi mwaka huu hadi sasa umekumba zaidi ya watu 4700 na kati yao hao 47 wamefariki dunia. Rwanda inasema imekuwa ikichukua hatua za msingi ikiwemo kuchunguza ili kubaini wagonjwa, kufuatilia waambata wa wagonjwa wa COVID-19 na matumizi ya huduma za afya ya umma za kujikinga kama vile kunawa mikono na kutumia vitakasa mikono. Waziri wa afya wa Rwanda Dr. Daniel Ngamije anasema the whole policy of preventing this disease. Sera nzima ya kuzuia huu ugonjwa ni kuanzia hatua za kujikinga kama vile mtu kujikinga binafsi, kuvaa barakoa, kutumia vitakasa mikono au kunawa mikono na kuzingatia umbali kati ya mtu na mtu. Mikakati yote hii imetekelezwa na Wizara ya Afya kama ilivyopendekezwa na WHO, huku jamii nzima ikishiriki kuzuia COVID-19. Community involved in the prevention of COVID-19. Akifafanua kuhusu msaada waliopata kutoka WHO, Dr. Ngamije amesema they supported us in setting a strong surveillance. WHO ilitusaidia kwa kuanzisha mfumo thabiti wa ufuatiliaji. Baadhi ya wataalamu wao wa afya walikuwa sehemu ya timu yetu kuhakikisha kuwa tunaweza kuchunguza wagonjwa, kufuatilia waambata wao na kutoa ripoti sahihi kuhusu wagonjwa waliothibitishwa wanaoshukiwa hadi pale itakapothibitika vinginevyo. The people until the contrary is proven. Mkurugenzi mkuu wa kituo cha uchunguzi wa tiba Rwanda Dr. Sabine Nsanzimana anasema ni kama walikuwa wamejiandaa awali kukabili COVID-19 kwa kuwa the different measures that we mikakati hiyo tofauti iliyowekwa baadhi ilikuwepo hata kabla ya kuwa na mgonjwa wa kwanza wa COVID-19. Tulianza mwaka mmoja uliopita, tulikuwa na mlipuko wa Ebola kwenye ukanda wetu. Kwa hiyo tayari tulikuwa tumejiandaa kwa njia ambayo imetusaidia kujiandaa dhidi ya COVID-19. Our response. Mkoani Kigoma nchini Tanzania, mafunzo yanayotolewa na mashirika ya Umoja Mataifa likiwemo lile la chakula na kilimo FAO, mpango wa chakula duniani WFP na maendeleo ya mitaji UNCDF kwa wakulima wawezeshaji yamefungua nuru ya mmoja wao, na hadi sasa kuwezeshwa na shirika hilo ili aweze kusaidia wakulima wenzake. Imidio Lotu kutoka Tanzania na ufafanuzi zaidi. Kwa majina naitwa Venelanda Hamisi Gwamie, mkulima mwezeshaji kijiji cha Kasangezi, kata ya Kigembe, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Veneranda akijitambulisha akiwa na baiskeli yake aliyozawadiwa na FAO. Mkulima huyu mwezeshaji alipatiwa mafunzo kama vile mbinu za kilimo bora, kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi, elimu ya hifadhi ya mazao pamoja na elimu ya fedha na masoko. Baada ya mafunzo ya awali kupitia programu ya pamoja ya Kigoma KJP mwaka 2018, Veneranda kupitia kikundi chake cha Umoja na majirani wanaomzunguka ameweza kuwafundisha wanakikundi wenzake yote yale aliyopata katika mafunzo ili kuleta tija ya mazao makuu yaliyopo katika KJP. Baada ya kupata hii baskeli, nimeweza kukimbia kwenda kuwaelimisha wakulima wenzangu, kuwapa maelekezo ni jinsi gani wafanye kutokana na mafunzo tuliyopewa. Yeye binafsi ameweza kuongeza uzalishaji toka gunia moja la mahindi kwenye eka moja na kufikia magunia 15 baada ya kutumia mbegu bora za mahindi na kufuata kanuni bora za kilimo.
na zaidi ya yote nimejenga nyumba ya vyumba vitatu paa moja, na nikajenga kingine kajumba cha chumba kimoja paa moja. Na hapo nikawa nimejitahidi kupata kuku na mbuzi. Kwa maana hiyo sasa nashukuru kwa ajili ya shirika hili la FAO ambao wameniwezesha paka kufika kiasi hiki nilichokifikia, na nikawa nimezawadiwa baiskeli. Matarajio yake ni yapi? Ni kuweza kujipanga kwa ajili ya biashara. Hali kadhalika kuwafikia wakulima wengi zaidi walio karibu na mbali naye. Na punde basi tutaingia mashinani kusikia kutoka kwake Soraya Bagate, huyu na harakati alizochukua kulinda wanawake na wasichana dhidi ya ukatili wa kijinsia nchini Misri. Bakinami. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Na ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, alikadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org mkwaju.sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala na video, na unaweza ukapakua na kutumia. Mimi ni Asumta Masowe, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo Alhamisi. Nchini Uganda, mafuriko katika ziwa Albert magharibi mwa nchi hiyo yameendelea kuwa mwiba kwa wakazi wa asili na wahamiaji, kiasi kwamba hata uhai wao na mbinu zao za kujipatia kipato viko mashakani. Ni kwa vipi basi? Tuungane naye John Kibego kutoka Uganda ambaye amefuatilia taarifa hiyo. Ziwa Albert lilikuwa limefurika na maji yake kutuhamisha majengo na miundombinu inayolizingira. Wito wa serikali na asasi za kiraia kwa wakazi hapa kuhama, kwa kuwa kuna dalili za kupungua kwa kina cha maji haujaitikiwa na wakazi wa eneo hili, wengi wakiwa na matumaini kwa iko siku hali itarejea kama kawaida. Hata hivyo, watu wasili wa ziwa Albert wanaonya kuwa mambo bado kutokana na mfano kama huo ulioshuhudiwa na waliokuwepo miaka 1960. Miongoni mwao ni mzee Barnaba Bagadira Kakura wa ufukwe wa Wanseko katika wilaya ya Bulisa, ambaye katika mazungumzo yake nami amefunguka. Mfano ya maji inaonesha ile mfano ya 62. Hii inaonesha mfano ile. Tena bado fika kwa ile. Bado fika kwa nini? Kwa maji ile. Kujaa hii bado jaa kama ile. Yote maji mnyalijaa mwaka 62 yote lifukuza watu yote wanabaki hapa hapa kwa barabara hii. Fasi wanaita walizamani walikuwa wanaita nani mubakoro. Sasa hapo kwa bakoro watu yote walisomera wanaingia hapa. Sasa kwa regime ya UPC 2 62 hapo Minister Kakonga likuja ndio tusina kamata kuluta hapa. Watu wanarudia kufanya development ya town. Anasema enzi zao walitambua eneo la kupita maji lakini wakachekwa. China hapo. Hii yote iko kwa kabila sio wagungu ikaluru. Ndio walikuja hapa. Hata walimpa sisi jina. Ati si wagungu iko wajinga. Kabila jajenga wapi? Hapa. Lakini tumeweka fasi, tumejua maji inajaaga sana. Tena saa ya maji hakuna. Kwa manyumba hii, nyumba ya mgunga hakuna, yote wakaeji. Hii ni ya magunga, hili ya magunga, hii ya mgunga. Lakini chini ile yote aluru. Wati ya kongo. Na hakuna matarajio akisema. Inaonekana inakwenda kuvunja na maji itavunja pia hapa. Shauri kama inakorose barabara, lakini juu pande, kutoka zamani maji alikuwa pana kwenda juu pande, kutoka kwa barabara, yani barabara. Ilikuwa na kwa maga watu hapa. Paka hapa, paka Katala, upande ya chini yote ilikuwa iko maji peke yake. Lakini maji inaleta mfano mbaya. Na umewadia wakati wa mashinani, tuungane naye mwanaharakati aliyeko kwa Cairo Misri akizungumzia tu ambazo amekuwa akichukua kulinda wasichana na wanawake dhidi ya ukatili wa kijinsia.
My name is Suraya Bahagat. I'm an advocate for women and girls. Jina langu ni Suraya Bahagat. Mimi ni mtetezi wa wanawake na wasichana. Nikiwa Cairo, Misri. Nimekuwa mwanaharakati wa wasichana na wanawake bila kukusudia. Mwaka 2011, baada ya uzinduzi wa maandamano kwenye bustani ya Tahrir, Misri, wanawake na wasichana walikabiliwa na unyanyasaji wa makundi. Tunazungumzia kwa mfano. Wanaume 50 wakimnyanyasa mwanamke mmoja. Wakati taarifa hizi zilitangazwa kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, wanawake wengi waliogopa kwenda bustani ya Tahrir kuandamana na kupaza sauti zao. Lakini nilipata wazo kwamba ningeweza kuchukua hatua. Kwa hivyo nilianzisha mchakato kwa walinzi wa eneo hilo la Tahrir, ambapo walinzi walivalia sare, walijitolea na tuliweza kuingilia kati visa 100. Sio tu kulinda Tahrir na wanawake dhidi ya ukatili, bali pia kuwawezesha wanawake kufika eneo hilo katika wakati muhimu wa historia ya Misri, kupaza sauti zao na kushiriki. Their voices heard and to participate. Shukran sana Suraya Bahagat kwa ujumbe huo mahususi kabisa, na mimi napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org mkwaju.sw, halikadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Asumta Masoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.